Inakuwaje? Fresh ya kama kaa. Kama kaa. Harakati nyingi. Turu. Tumekutana. Mimi na wewe tunafahamiana. Tumekutana. Yana sana. Kitambo lakini ndio hivyo. Harakati naona tunaenda tena tumekutana kwa mara nyingine. Yeah. Nimeona umefanya show, show nzuri, watu wamekupokea, watu wanakukubali na kujaingia kwenye ramani kubwa ya kusema kwamba labda tukuangalie kwenye front kule. Huko huko lakini unafanya vizuri sana. Mipango ya labda ya wewe kuonekana sehemu kubwa zaidi ya maeneo haya, sehemu kubwa labda nyimbo kusikika kwenye platform kubwa, mipango yako ikoje? Yeah, of course muziki ni hustling. Kwa hizi ni harakati ambazo naendelea nazo, lakini ndoto yangu ni kuwa mwanamuziki mkubwa. Na ni kufikisha burudani kwa watu wote Tanzania na nje ya Tanzania, hata Afrika nzima au duniani kote. Kwa harakati zipo zinaendelea na mipango ipo. Kadri Mungu anavyozidi kubless, naamini kazi itakuzidi kuwa kwa nzuri na itakuwa kuwa kubwa zaidi na zitafikia watu wengi. Yeah. Ngoma ngapi sasa hizi tunazo? Sasa hivi na ngoma kama 5. Na hii ni perform hapo umeiona ni singeli, lakini official mimi ni mwanamuziki wa Bongo Flava. Nafikiri unafahamu. Kwa hiyo mimi sipagui muziki. Ukisema Bongo Flava na yote kuna zuku, kuna nini. Kwa ngoma zangu kibao tu. Kwa watu watahitaji kuzifuatilia, ingia YouTube yangu Leonic, utazikuta pale. Ngoma zangu zipo nyingi hata kwenye social media pia platforms. Kuna baadhi ya ngoma zangu ziko kule. Kuna ngoma kama Inama nimefanya na Mensen Selector, iko pale na yeye mwenyewe ndo alikuwa director. Kwa kazi zipo nzuri zingi. Nimeona una management size. Management ikoje? Inakupeleka ama bado utachelewa, ama kuna vitu gani ambavyo unaviona kwenye management size? Now of course naweza ni sio mwongo na manager, lakini sijawa na management ile stable ya kusema kwamba inaweza kupeleka kazi zangu mbele, lakini hivyo hivyo kwa sababu Ngembo ni kama blaza wangu na anasimamia kazi zangu kama manager. Kwa kadri anavyoweza kubalikiwa ama kupush ngoma zangu na bless, kwa sababu wote tunakuwa kwenye harakati moja ya kufikia lengo. Kwa hiyo naamini kwamba tutafika. Yeah. Kwa majina. Jina langu mimi naitwa Leonic official kabisa. Leonic jina langu la sanaa, na mtu akitaka kunisearch hata kwenye social media zangu natumia hilo hilo Leonic TZ, Instagram, TikTok hata Facebook pia. Na kwenye account yangu ya YouTube kama mtu atapenda kusubscribe kupata video zangu pia natumia jina hilo hilo Leonic. Sio, nawakaribisha sana mashabiki. Pamoja sana. Pamoja sana. Kubla. Nu uitați să dați like, să lăsați un comentariu și să distribuiți acest material video pe alte rețele sociale.